Nina mikono Mungu amenipa jembe silaha ya kushinda hivi vita. Begu na panda 310 masaya shamba. Leo tuko Dandora Hip Hop City, tujue rada ya mayut, miradi wanapiga na culture ya Sheng. Nizafanyo kue strong, ukini panda utanza kupata mabop. Najua sai hata Kenya mini hope, kila mtu anajua yani where he came from. Niko Dandora. Zizi inandikwa na machizi, ziki biashara wa ubora wa andike. Sari bila content no manana wa anika kujika. Hapa tuko DHC, Dandora Hip Hop City, niko Phase 4, Gitari Marigo. Hii ni space nye na nini artist, na grow artist, na wapatia platforms and more. Nezafanya ikuwe easy, leaves zangu huwa ni car flower, alafu fruit zangu ni mobu na ezagawa, lakini mbono sinipande. Nimekuwa one of the consistent because unajamini mse nimetoka boma. Wase wengine wakikamu kwa hii space, at that time walikuwa naona hii, Juliani yako, wao na wish kukua successful. But mie fili yangu ilikuwa ni, na change aje from dumb side to a normal person. Alafu fruit zangu ni mobu na ezagawa, lakini mbono sinipande hapo kwako juu ya stomach. Security to push food security. Tunasaidia kutetea haki za kina mama, watoto, vijana, najua Chale, my youth, my dame, you know, vitu kama hizo. Panda lazima uta export na take 12 months ndio niweze tu ku grow same zangu kwako.